God have mercy upon us. Baya, ubwela, baya, ubwela. Sasa nina taarifa moja nzuri sana. Kuna Masai amejitokeza, atatupa nyama mwezi mzima, nyama ya ng'ombe. Bomba class. Boom! Shakalaka Rastafari. Back to the bone. Sisi hatuli ng'ombe, bro. Sisi Rastafari. Noma. Unajua viongozi mwanangu, viongozi wetu hawana itikeli mwanangu. Hawana itikeli. Nazingua. Nakulaji nyama mwanangu, ng'ombe sisi. Sema sisi ndio tumezingua sisi. Kwa sababu hii mzamini yake sinaitwa Mo. Mo si ndo ng'ombe. Tungejua mapema tusinge kuja. Ukasaini mapema. Boom! Kashakalaka boom, sasa kabla ndio stable name. Ani hapa amesema atakushia. Atomic bomb. Simone. Shazingua. Hauna light up. Umesikia? Umesikia? Hizo issue huko bado. Bado. Hii hapa Jamaica. Huko Somalia. Ah, ningekuwa Kingston Jamaica. Au Kumasi Ghana ile. Ghana, hiyo Kumasi Ghana, wewe unaizungumzia Ghana sasa, Kumasi ya Ghana. Sio Mwanza ya Ghana, Ghana ile. Sio hiyo. Sasa sikilizeni. Sikilizeni kwa makini. Msimu uliopita ligi tulikosa. Naomba msimu ujao tukaze, tusitoe boko. Sawa? Hivi kocha. Boko ndo yuko wapi? JKT. Asa timu yenyewe ishatoa boko, tushinde kutoa sisi boko wachezaji. Acha ujinga. Mna fly au? Hamna. Flow FFE. Sasa wachezaji, mtakula nyama au hamli? Atuli nyama, atuli. Rastafari boom shakalaka, Rastafari. Sasa nguvu mtatoa wapi? Kwenye nyama. Afu mimi sinaitwa Noma. Ndio manoma. Na nilipokuja Bongo nikawa Noma, sinilijua siri nyama. Okay. Nikapata mbadala. Sema boom. Boom, Rastafari. Rastafari. Mimi nguvu natoa hizi hapa. Hapa. Elwe flishe. Unga walishe huu. Na kunywa uji asubuhi na usiku na jioni na mchana. Yaani kifupi siku nzima. Huu hapa. Kabla mazoezi, baada mazoezi, kabla ya mechi, una virutubisho vyote. Cheki. Energy, carbohydrate, protein, fat, calcium, iron. Elwe flishe hii inaitwa hii. Unapatikana wapi? Unapatikana wapi huu? Sehemu zote. Maduka yote kwa Mangi supermarket unapata. Kaja sehemu vizuri. Mapi supermarket? Makumbusho pale. Makumbusho Masahau kote unapata hii. Sawa. Sema Elo Flishe. Elo Flishe. Sema noma. Noma. Wewe noma. Mimi noma. Tisha. Ubaya. Sisi ni noma. Noma. Femi friend them. Big Bone Carrier Call. Bombo Clack. Atomic Bomb. Sema nguvu zangu ujue ukiachana mazoezi, nguvu unazopata kwenye ujilisho huu. Ujue lazima lije hapa. Achana mazoezi. Kwa magoma. Magoma unamjua kumbe? Sio nayajua, sio mmoja ninayo mengi. Magoma gani unazungumzia? Sasa kabla hujaondoka, nani ana swali hapa lolote? Wewe. Hivi siwezi kupata msusi yote ambaye anaweza kaniongoza. LF Lishe Bora.